Bila shaka ni kongole kwa timu ya taifa ya wasichana ambao wamefanya vema jioni ya leo. Mtazamaji, hizi ni taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Alimanzu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Meresha. Naambiwa ni Damien Evans. Timu ya taifa ya kinadada Harambee Starlets inasubiri mshindi kati ya taifa la Gabon na Botswana ili kujua hatima yao katika dimba la bara la Afrika. Starlets ilibandua nje timu ya taifa ya Cameroon ya Indomitable Lioness ama Lionesses kwenye mechi iliyochezwa katika uwanja wa Nyayo. Wawili hawa walitoshana nguvu ya bao moja kwa moja na kupelekea mchuano huo katika matuta ya penalty. Timu ya taifa ya Cameroon ilitoa ushindi wa bao moja kwa bila katika mkondo wa kwanza, kisha Starlets ikatoa ushindi sawia na huo katika mkondo wa marudiano. Katika penalty, timu ya Kenya ilitoa ushindi wa mabao manne kwa matatu kupitia yale matuta ya penalty katika uwanja wa Nyayo. Na kimo chake pia. Dogo! Anedikundu, Ajara, Anedikundu. Amefunga. Anafunga. Penye magoti, nakuomba kwamba jamani, unaenemesha neema nono na ndogo ndogo, tusaidie leo. Anjigo! Kenya! Kenya! Sheri Langati! Cameroon wamebaki. Sheri Langati anaipeleka timu ya taifa raundi ya pili. Anapiga penalti na ustaarabu sana. Penalti yake Sheri Langati inaipeleka timu ya taifa raundi. Hongera kwa timu hiyo ya kinadada ya taifa. Kwingine kwa shinikizo la kuangatua mamlakani baadhi